Let us also impeach President William Zabai.
kwa mambo ya Gachagua na niko hapa. At the same time, tunataka public participation about the nature, yes. Tunataka public participation about university fund. Kwa sababu, kusema ukweli Kenya za safari. Wanaishi wanaumia na kutumia. But today we are here because of Gachagua. Now some of them, we need a president, a deputy president who represents Kenyans, not who is representing a region. We need a deputy president when anaweza aenda kwetu nyumbani Kisumu. Summarizes the meeting in a very short space of time, presented to us by Mheshimiwa participation. Ya kwanza ni kwamba public participation tumekuwa nayo leo for the deputy president, but the people of Nairobi are saying we also need public participation for other things that are affecting us. Issues about health, ya social health, mambo ya kazi, mambo ya vijana, mambo ya governance and issues of corruption. And the message that I'm taking back is this, that whenever there is a serious decision that this country has to take, the people of Nairobi are saying, muwaite hivi hivi vile umewaita mambo ya Gachagua. Ni kweli ama si kweli? Ya mwisho, this constitution, there is nothing like an unconstitutional constitutional provision. Leo ilikuwa ni impeachment ya Gachagua. It is in the constitution, that is why it has been invoked. Kesho itakuwa ni recall of member of parliament. These are provisions that you put there. Another day it will be about the removal of the president. But for today, the motion before you, na nyinyi mumeamua wenyewe, is for the possible removal or non-removal of the deputy president of the Republic of Kenya. Na ni washukuru kwa ile hafla mmefanya kwa amani. In spite of incitement, in spite of possible violence which you yourselves have dealt with. Asanteni sana na Mungu awabariki. You can't bring public participation to remove TJ Gachagua. It's not possible. Alright. KJ. KJ kutoka
kutuheshimisha sana. Siku ya leo ilikuwa ni siku ya public participation. Na public participation ni kusikia sauti ya mwananchi. Na hii Nairobi hii, wanasema kwamba you either came to Nairobi by bus or you came by bus. Lakini sisi wote ni wana Nairobi. Muhimu zaidi, ukisha fika Nairobi mji wa mawe. Nairobi ni akili, kulusi na kukachora. Na kama iko mtu ambaye atazuia mambo ambayo tunafikiria, ama vile tunatafuta fulusi, ama vile tunakachora, kwa njia ya kuleta mingini ya kikabila kwenye Nairobi hii, hivyo wana Nairobi nimewasikiza na mmesema mmekataa katakata. Na zaidi ya hiyo, hii Nairobi yetu hii, inakuwa kwamba wakifanya region, tunasikia kuna Western region, kuna Rift Valley region, kuna Central region, kuna Coast region. Hivi leo nimewasikiza nyinyi wa Nairobi, umesema hata hii Nairobi yetu ikuwe region. Hiyo kwa maana wakati wanapeana kazi ya majeshi, Nairobi hiyo ni region ya kupewa kazi ya majeshi. Ukiwa na mambo ya NYS, Nairobi hiyo ni region ya kupewa makazi. Ikiwa ni kwa wakati ya kupeana kazi ya walimu, hiyo Nairobi iko recognized kama region. Sisi tumewasikiza na kazi yenu mmetenda. Nasi sisi siku ya Tuesday kama wabunge tutaingia pale bungeni tukiwa tumesikiza sauti hizi kupitia public participation. Hii yetu ya Nairobi itakapotangazwa pale kwenye magazeti, itasemekana ya Nairobi ilifanyikana kwa amani na ilifanyikana kwa saturation point. Kwenye research, saturation point ni ile wakati ambapo watu wameongea hadi wameanza kujirudia. Ukisikia point inarudiwa, ujue kwenye safari yako umefika kwenye saturation point. Kwa hivyo kwa mara ya mwisho, wana Nairobi naomba mjipigie makofi kama uko ndani ya halaiki hii, kama uko kwenye hall hii, piga makofi ya kisawasawa ya kiNairobi. Asanteni sana wa Nairobi, hiyo sauti ambayo umesikia ni sauti ya mjumbe wa Dagoretti Kusini, John KJ Kiari, wana Nairobi halisi na mzalendo wa Kenya. Asanteni. Saindo tunatoa kwa shamba na kutoka market. As for now tunatoa karibu mara tatu, tunatoa crate mbili mbili kila wiki. Tunapeleka market kubwa, tunatamani kubwa kubwa, watu wanaipenda, watu wanaulizia mwenyewe ni aina gani. Aina ni yote mitani sana. Ni kutoa kwa kurusi. Thank you.
kukaribisha kwenye jukwaa mjumbe wa kibila mwalimu wa leo. Leo sisi tulikuja kuwasikiza. Na nataka kuambia hapa Nairobi ndio demokrasia inaanza. Shield and defender. May we dwell in unity, peace and